Hello guys, leo ni siku ambayo ninakwenda kukupa strategy mpya na strategy ambayo itakufanya uweze kupata odi mbili kwa urahisi. Nisikilize kwa makini sana. Kwanza ninahitaji uweze kuelewa kwamba nini unafanya. Lakini hii strategy ambayo ninakwenda kukuonyesha hapa ni strategy ambayo ina matokeo mazuri, lakini pia inapasa uwe makini kusikiliza na ufuate hii strategy kwa makini zaidi. Kwa sababu kuna wakati kuna watu wanatangulia kuelewa kabla ya point muhimu ambayo inayohitajika kwenye hiyo strategy, huwa mara nyingi wanaangukia pua. Kwa sababu kuna vitu ambavyo hapendi kuvifuatilia kwa makini. Kwanza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Nitakwenda moja kwa moja kwenye arrangement zangu ambazo nafanya arrange. Mfano, acha nikuonyeshe hapo. Tagusa hapa sports, nitakuja eneo lililoandikwa market, alafu nitakuja half time, full time, kisha nita apply. Manake na wewe itabidi ufuate kwanza hizo step kabla ya vyote. Sasa, lakini pia kama utahitaji kujoin na member wengine ambao wapo katika group la WhatsApp, basi unaweza ukanitafuta katika namba ya simu ambayo ni 07 sorry kidogo, kuna kitu nilikuwa nataka nikutajie namba ambayo haipo hewani. Sorry kidogo. Namba ni 0622042809. 0622042809. Kwa wewe ambaye uko nje ya maeneo yetu huku, basi utatumia kodi ambayo ni alama ya kujumlisha. Utatumia 255, alafu utaendelea na hizo namba nyingine kuanzia namba 6. Maana yake alama ya kujumlisha 255-622-04-2809. Okay, tuendelee na strategy yetu. Sasa hii strategy hapa ilipofikia, nataka utafute game ambayo kama hii. Acha nikucholee ili uweze kuelewa. Kama huo unapata shida kupata odi mbili, basi hii ni njia bora sana ya kutafuta odi mbili, kwa sababu itakusaidia mno. Tazama hapa, ni 1/66, manake iko chini ya 1/70. Kwa hiyo ukiona odi iko kwenye eneo hilo kuanzia 1/70 kushuka chini, na mpinzani wake ana odi hii kuanzia 10 kwenda juu, sawa, kuanzia 10 kwenda juu, maana yake hii timu ina uwezo wa kupatikana magoli matatu. Ina uwezo wa kupatikana magoli matatu. Yani hapa nikaingia moja kwa moja kwenye hii game, nikaja nikapata magoli matatu. Ukiweka over 1.5 you are safe. Uko sehemu nzuri sana kama ukiweka over 1.5. Lakini strategy inanieleza ni magoli matatu. Kwa hiyo hapa ukitazama kuna
nyingine ya aina kama hii ambayo ni hii hapa. Manake hii ina vigezo hivyo, manake hii ni juu ya 50 na hii chini ya 1/70. Sawa, manake imekizi vigezo. Ukiingia unakuta ni hii hapa. Yes, very simple. Sawa, alafu tunatazama nyingine. Nyingine ni hii hapa ambayo tunaiona hapa. Alafu tunachukua hii. Ni very simple. Hizi ni odi mbili ambazo zimepatikana simple kabisa. Ushindi ni walau kwa 80%. Kwa hiyo sio 100%, kwa sababu hii ni prediction. Tunatumia strategy, sawa? Hivyo lazima uvielewe. Kwa hiyo moja kwa moja kitu kama hii inaweza kukufanya ukawa unatengeneza odd mwenyewe bila kuomba sehemu yoyote kupitia mbinu hii. 4N89VOE. Sawa? 4N89VOE. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Kama ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.